Shamra za Idul Adha kaunti ya Isiolo za shamiri. Huku waumini wa dini ya Kiislamu wakiendelea kujiandaa kusherehekea sikukuu ya Idul Adha, shamra zimeendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Isiolo, hususan katika soko la mifugo la mjini Isiolo. Katika soko hilo, pilika za biashara ya mifugo zinaendelea kushuhudiwa kila siku. Hata hivyo, wafanyabiashara wa mifugo wanasema kuwa bei ya mbuzi, kondoo na ng'ombe imeshuka ikilinganishwa na siku za nyuma, hali wanayoeleza kuchangiwa na kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Akizungumza katika uwanja wa soko hilo, Mohamed Wario ambaye ni mwenyekiti wa soko la mifugo amesema kuwa gharama kubwa ya mafuta imeongeza gharama za usafiri, hali iliyosababisha wanunuzi wengi kusita au kushindwa kununua mifugo kwa wingi kama ilivyokuwa awali. Kondoo dume mwenye alikuwa anapata na around 16,000 sasa anauzwa 13,000, 12,500. Ile mbuzi medium ilikuwa inauzwa 10,000 sasa anauzwa 8,000. Kondoo mwenye alikuwa anauzwa 6,000 sasa anauzwa 5,000. Kondoo kike mwenye alikuwa anauzwa matured female alikuwa anauzwa 12,000 sasa anauzwa around 9,000. Female matured mwenye alikuwa anauzwa 13,000 mpaka 15,000 sasa anauzwa 12,000. Castrated male mwenye alikuwa anauzwa 16,000, 17,000 castrated sasa anauzwa kitu kama 13,000. Castrated mwenye ambao ni katikati medium alikuwa anauzwa 12,000 sasa anauzwa 9,000. Castrated mwenye alikuwa anauzwa 8,000 sasa anauzwa around 6,000. So kwa Isiolo ni main market. Wale wanaenda feeder market kuleta ile gharama ya gari imepanda. So sasa kwa hivyo wanabiashara wanaenda kubwa sana. Transportation iko high. Katika hali hii tumeweza mfugo aina ile bei ya kawaida na bei imeweza kuwa chini. Kuna pesa inaonekana raundi kidogo sana. Watu kama wana pesa na saa kama hii mfugo huwa ananunuliwa zaidi. Tunaweza kuwa tunauza mfugo kutoka 2,000, mbuzi kutoka 2,000 mpaka 3,000 on a market day. Na tunauza kutoka Monday up to Sunday. Tunauza daily wakati ya Eid. Sababu soko iko daily na tunauza wakati kama hii ng'ombe mpaka kutoka 300 mpaka 600 wakati wa Eid, Monday and Friday kila on market day. Kwa ng'ombe sasa tukirudi kwa ng'ombe tuko na Borambul, kuna zile Saiwal na tuko na Saiwal na Borambul na zile pia kuna zile ng'ombe zile za grade huwa zinakuja hii soko ambao sababu kuna jamii tuko na jirani hapa na Meru. So tuko na mfugo wa kutosha hii soko. Dume matured mwenye ako kakas karibu 500 mpaka 600 kg mwenye matured dume kakas alikuwa na 600 kg tuko tunamuuza around 130,000 saa hii, lakini bei imeshuka kiasi, tunamuuza around 110,000. Matured female mwenye alikuwa matured boran alikuwa na kakas around 350 tuko tunamuuza around 80,000 sasa tunamuuza 75,000. Wainas zile njao zile mandume zile wainas tuko tunauza kutoka 45,000 sasa tunauza 40,000. Kwa hivyo inamaanisha nini? Bei ya mfugo imeteremka. Mfugo wako wengi lakini bei iko chini. Kwa upande wake, Abdi Tuse, mfanyabiashara wa mifugo katika soko hilo, amesema kupanda kwa bei ya mafuta kumesababisha changamoto kwa wafanyabiashara na wanunuzi, akibainisha kuwa baadhi ya wafugaji wameshindwa kuleta mifugo yao sokoni kwa sababu ya gharama kubwa za usafiri. Tuko kwa Isiolo Livestock Market. Hapa tunafanya biashara ya ng'ombe, mbuzi, ngamia. Lakini sasa ile shida ambaye kwanza tuko kupata, ng'ombe ikuji vile inatakikana, mbuzi ikuji vile inatakikana, pia ngamia. Hii sababu yote imesababishwa na mafuta. Ng'ombe ambaye ingefaa kuja hapa haikuji, inabaki mahali iko. Na ile chache ambaye inakuja bei iko juu sana. Tumeshindwa kununua na wale wa kuuza naye wameshindwa kuuza. Mafuta imeleta shida sana, watu wameshindwa kununua na kuuza pia mali. Imetuathiri mbaya sana.
Ni kiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.